Si tu chapeye Yesu makofi. We still have another session of praise and worship. Lakini ningependa tuweke some foundation of the word because there is no any meeting where children of God wanakusanyika pamoja without the word of God. That is our biggest foundation. Amen. Hatuwezi kuja kuimba tu tuke tushout tumalize tuondoke, no. Lazima pawe the word of God. Sababu hiyo ndio inatusaidia. Amen. Hiyo ndio inatusaidia katika maisha yetu ya kuimba na kuabudu na as a youth. Amen. Leo tuko hapa kama youth. Amen. As what? As youth. Amen. And thank you for coming, for honoring our invitation. May the Lord bless you. Amen. We have a topic. You want a poster, you a topic. And I believe it's a powerful and a powerful topic. And I'll share it with you in a few minutes. Then we'll be done. Ili tuende kwa session ingine. Najua kuna wale wamejiandaa kutuingiza katika mode ingine ya praise and worship. Amen. Nataka nigusie kidogo. Najua wengi kutoka mikutano ya youth wao wana expect kusikia courtship, marriage, mambo ya sex, mambo ya nini. Hata hii ni mzuri. Inaitwa youth and the what? And the fame. Youth and the fame. Amen. Tunaamini Mungu anaenda kutubariki. Luke chapter number 19 from verse number 30 to 36. Luke chapter number 19 from verse number 30 to verse number 36. Tumoja aliye haraka sana atusomee. Kisoma soma kwa sababu ya time kitu anachosema tunafaa version moja au mbili, sababu hapo tunatumia version zote, Amplify, NLT, Message Translation, NIV, King James, hizo zote, lakini because of time we want to use just one version, King James version, very quickly, ama NLT kama iko karibu. Luke chapter 19, verse 30 to 36. Yes. King James. Yeah. Saying, go ye into the village over against you, in the which at your entering ye shall find a colt tied, whereon yet never man sat. Loose him and bring him hither. And if any man ask you, why do ye loose him? Thus shall ye say unto him, because the Lord hath need of him. And they that were sent were there, went their way, and found even as he had said unto them. Amen. And as they were losing the colt, the owners thereof said unto them, why lose ye the colt? And they said, the Lord hath need of him. And they brought him to Jesus, and they cast their garments upon the colt, and they set Jesus thereon. And as he went, they spread their clothes in the way. Mm-hmm. Joshua chapter number 6, verse number 27. Only one verse. Joshua 6:27. Joshua 6:27. So the Lord was with Joshua. Yes. And his fame was noised throughout all the country. So the Lord was with Joshua. And his fame is voiced throughout all the country. Amen. Youth and fame.
youth and fame. Nataka message hii kuigawanya katika sehemu kama mbili ya matatu. Unisikie ili tuone pamoja kwa haraka ni few minutes. Ukielewa rahisi haraka, so tutaenda kwa haraka, lakini ukichelewa kuelewa, utanichelewesha kumaliza. So, ili tuende haraka, so open your mind, your heart. Let your heart be here. Amen. And your mind also. Nisaidie kuelewa haraka sana. Number one, part number one, nataka to interpret the meaning of youth and the fame. So, that is number one. Number two, part number two, nataka tuangalie youth na fame ambao wanakuwa katika ulimwengu. Tukisema watu wa ulimwengu, tunasema those are... Yeah, tukisema wa dunia, unbelievers. Amen. Watu ambao wajaokoka. Then number three, tutaona youth sasa and the fame in the kingdom of God. Amen. Tunaelewana vizuri sana. Sababu kama vijana tumekusanyika hapa, lazima tuelewe sana hii mambo. Na tukielewa sana haya mambo yatatusaidia kuwa na target na vision na kujua mahali tunatoka, tupo na mahali tunaenda. Sababu vingi wakati tunaishi kama vijana ndani ya kanisa bila kuelewa mambo kama haya, kuna mahali watu tunakwama na hatuendelee. Tunahitaji youth na tunahitaji fame in the kingdom of God. Lakini shida kwenye ipo kubwa sana ni sababu kuna labda njia moja ama nyingine inaweza kuwa mbaya ambayo watu wanatafuta hiyo to be famous. Yeah. Amen. Yeah. Na wengine ma youth wengine wanakutana wako katika hali nyingine tofauti. So youth manake nini? Youth manake nini? Is a young man. Amen. Youth is a young man. Very simple like that. Is a period between childhood and adult age. Simple like that. Youth. Amen. Yeah. Hallelujah. Amen. That is what we call youth. Tunasema the youth anaanza kwa miaka ngapi? Eh? 18 to 35. Hapo njoo youth, si ndio? Alright. Well, it's a period between childhood and adult age. And also is a young man. Amen. Fame. What's the meaning of fame? Fame is a state of being known or talked about by many people. To be famous. It's a state of being known or talked about by many people. Fame is public estimation. Ni kuwa mtu amejulikana, tunasema kama mtu anakuwa star. Amen. To be known, mtu anakuwa celebrity. Stardom. Popularity, notability, all those names zinasema tu mtu aliye fame. Mtu ambaye anajulikana. Tunaga ma famous kwa TV, tunaona wengine kwa ma YouTube, social media wanaje wakiwa wengi. Tutaona hizo vitu zote tukiendelea. Amen. Tunaona wanaja na wengine wanajikaza kumbambana na maisha kungangana ili wawe famous. Amen. So nikienda haraka tu kidogo, tuangalie hawa ma youth na hawa ma famous of this world. Wao wanaoperate namna gani? Wao wanafanya kazi namna gani? Huwa biashara zao ziko namna gani? Huwa maisha yao yako namna gani? Kuna sentence very critical sana katika Bible, kisoma Timothy, wakati Paul anaongea na Timothy. Anamwambia kwamba usikubali ujana wako kwa nini? Don't allow your youth to be what? Despised. Don't despise your youth. Let your youth be a good example.
Amen. Bwana sifiwe sana. So Paulo alitaka kuonesha utofauti wa wale mayuth ambao wanaishi katika ulimwengu wenye hawajaokoka na wale ambao wako ndani ya kingdom ya God. They are totally different and you cannot mix it. Hata utakaa kwa kanisa hapa tu tumemixiwa, tutaona tu utofauti. Hata tukiwa nyumbani huko tunatembea pamoja, tutaona different. Zamani kulikuwa utofauti mkubwa sana ambao ulikuwa unaonekana kwa macho ya nje. Tukisema this is a Christian, a youth who is a Christian, and this is a youth who is not a Christian. Sababu gani? Wengi tulikuwa tunawajua na kuona kwa jinsi wanavaa. Wengi walikuwa wanavaa vitambaa wakijifunika kwa kichwa. Wengi wanavaa madresi marefu zinafika chini. Akijia makanisa ni kama anaingia kwa harusi. Dresi na kokota ikivunjwa huko nyuma mpaka apate asha kumsaidia huko nyuma na kitu kwa harusi. Amen. Wengi wanajifunika vitambaa, hakuna kuweka makeup, hakuna kuweka chochote kile, anaingia kwa kanisa na mtaratibu. Hiyo ilikuwa ni picha moja wao. Sijasema ni mbaya na sijasema ni nzuri. Lakini ilikuwa ni picha moja wao, ilikuwa inatuonesha who is a youth? Who is a Christian youth? Amen. Wengine wa dunia tuko tunaona tu mayuthi wanatembea wakiwa tu hivyo, mapocket down, wakitembea hata kwa barabara tu, unamwona akitembea mikono yake ikitikisika. Unashindwa mikono yake inakuwa na shida gani? Amen. Wengine tu kuongea utasikia wanaongea nini, vitu zingine zingine tu za usali usali. Ukiona tabia ya sawa ukija kwa kanisa, unaona kama hawa kuna kila wajakula na kuna mahali wajafika na kuna mwanaume ambaye hawajakutana na yeye. Yes. Lakini saa hii tuko somehow difficult kuweka utofauti wa yule anayeokoka kingdom ya God na yule asiyeokoka. Yes. Sababu gani? Wote wanaweka makeup. Wote wanavaa pocket down. Wote wanaweza weka rasta. Wote anaweza ongea alala. Wote. Amen. So na watu wanakuambia wanaokoka. Nienda chati nyingine, wengine wapata kwa presence worship. Mtu anaimba akiwa na dread, akiwa na nini, hana shida. Sema amen. Lakini nikiingia katika maandiko na katika Biblia, lazima pawe utofauti. Amen. Amen. Na utofauti utajulikana zaidi kwa character ya mtu na behavior ya mtu. Sema amen. Amen. Tukianza kuona wa mayuth na hii fame ya ulimwengu ambao watu wanakimbilia, wanatafuta usiku na mchana. Karibuni sana. Amen. Amen. Tuachapie makofi wanapoingia. Thank you so much. Bwana wabariki. Are we together? Yes. Tuko pamoja? Yeah. Hebu sema amina mzuri sana. Amina. Chapia Yesu makofi. So, our youth wa dunia ni watu wenye wanatembea, hawana any instructions, hawana any principles ambao wanapasha kufollow. Youth wa dunia wanafanya kile wanataka, wanaishi jinsi wanataka, wanafanya ile mambo wanataka. Wengine hata usiwaulize, hakuna kitu kinawahukumu ndani yao. Hata kifanya chochote kile hana shida. Amen. Akifanya chochote kile hana shida. Akienda club hana shida. Akienda kwa bar na kunywa pombe hana shida. Akitembea na wanawake watano au 10 hana shida. Amen. Anasikia ako sawa. Na wengine wanatumia njia hiyo kutafuta famous. Hello? Are we together? Kuna wengine wanatumia njia hiyo kutafuta nini? Famous. Kutafuta kujulikana. Tunaona kwa social media wengine wakitembea na wanawake, wengine wakipoweka mapicha, wakifanya mambo ya hai, ataweka kwa social media. Sema amen. Wengine hata tunawajua. Wengine wanatafuta famous katika njia moja na njia nyingine. Wengine hata wanaenda wanafanya argument na the devil. Wengine wanaenda wanafanya hata sacrifice na shetani ili wajulikane Kenya, Afrika na dunia nzima. Ukiona behavior zao, ukiona character zao, ukiona jinsi wanaishi, unajua kama hawa watu kuna mahali kingdom ya wajaingia ndani.
Sema amen. Tuko tunadescribe, niko na describe kidogo my youth wa dunia na hii famous ya dunia. Bwana asifiwe sana. Kama kuna kipindi kanisa na my youth wa church lazima wasimame na lazima tuseme kweli ya neno na lazima tushuhudie watu kweli na maisha yetu yaongee kweli na maisha yetu yaseme kweli. Ni kipindi kama hiki chenye hatutakubalia waeriki omondi wasimame kwa social media waimishe mayutu wengine. Hatutakubalia watu wengine wasimame kwa social media waimishe mayutu wengine. Sababu gani? Kuna ile kingdom wenye tuko nayo tumekula, tunajua kuna kweli ambayo tunafahamu. Yes. Sema amen. Amen. So wale wa dunia kutaka kuwa famous wao wanamngana. Kuna kitu ya kwanza ambao wale wanachua. Anajua kwamba nikitaka kuwa famous kama niko youth nataka kutoa wimbo lazima huo wimbo uendane wanawake. Nao wanawake wanavaa uchi. Hiyo nyimbo yangu itajulikana. Sili kweli. Sababu kila kitu chote chenye achivaji mwanadamu anakuwa na intention ya kukiangalia. Hata mnyama. Ukiona mnyama anakojoa hapo, ng'ombe sijui mbuzi, unajua mbuzi ndio inakwaga aina hiyo. Hawezi ona kondeni kama inakojoa katikati ya watu mbele. Ah, kondeni inajifichaka kwa msitu, lakini mbuzi haina aibu kwa barabara. Ndio maana wa ulimwengu wanafananishwa na mbuzi lakini sisi tunafananishwa na kondoo. Maana kuna vitu hatuwezi fanya hadharani, maana watu wanaona. Amen. So anacho kama nikitoa wimbo lazima niweke wanawake, nitafuta wanawake warembo, wameweka makeup zile mbaya sana, then wakiingia kwa hiyo clip lazima wao watu wajawafai vizuri sababu anacho watakokota intention za watu waweze kuangalia hiyo music. Ukiangalia nyimbo nyingi sana ambazo zinatembea za majuto wanaimba na watu wengine utakutana hizo vitu zote zipo ndani. Sema amina sana. Sababu gani wanataka waonekane na wanataka kujulikana ni famous inafanya watafute hizo vitu zote. Sababu wakiangalia Amerika, wanaangalia Europe, wanaangalia dunia nzima wanaona sema hao watu walikuwa mafamous. Tulijua nyimbo zao, tuliangalia clip zao. Sababu ndani ya hizo clip kulikuwa wanawake hawavai. Mwingine anaangalia anasema nikiweka picha yangu kwa Instagram kwa social media na acha kifua yangu ikiwa wazi kionekana, nikivaka mini skirt nikiweka hiyo picha kwa social media hakuna mwenye ataangalia. Hata wengine wao wana click wanaingia kwa bio ya mtu inatoka hivyo. Wale ingia hapo angalia vizuri yule mtu ni nani na angalia mapicha zote anaenda na posta, angalia zile ako uchi zile na vai zile na nini hivyo. Sababu gani? Wanajua kama ndio system ya ulimwengu, ndio system ya shetani ambaye ameleta na kugeuza system na mtindo ya kufanya watu wakiwa uchi watakuwa famous sana. Wakiwa wavai watakuwa famous sana. Wakiimba nyimbo zenye hatuelewi nini ni yake watakuwa famous sana. Wakiimba nyimbo tu nasikia tu mikrokoko tu hatusikii kitu watakuwa famous. Hata zingine zitaletwa kwa kanisa tuanze kuzilipa na tujisi na mimi kikani zitakuwa famous sana. Ukipita mahali kote utasikia tu nyimbo zingine ziko fani. Unasikia tu kwamba unajiuliza kwamba ni nini hauchuki. Uliza neighbor yako kwamba ni nini hauchuki. Na kwa watu hilo sema kwa sisi. Hata hiyo unajua kwani nafunga masheti ndio kwa matatu. Ai, kwani nikipita kwa barabara ndio nafunga hivi. Bado tuko duniani tunasikia. Amen. We are permitted to hear. But you are not permitted to fall. Amen. Unajiuliza hiki kitu ni kitu gani? Hata ukienda kuuliza mwenye alikompose hiyo nyimbo, muulize wangu Aruni ni nini. Hata kwa pia hata kwa explanation yote. Hata kwa mimi kichina tu nilichukua hiki nikachukua hiki na hiki na hiki nikaunganisha ikakuwa kwamba. Ukienda matatu zote ni hiyo nyimbo. Ukisumbuka mali kote ni kwamba. Ukienda hivi ni bibi. Ukisumbuka wote ni hatari. Niko na mtumishi wa Mungu rafiki yangu mmoja. Aliyekuniambia kanipasa lazima tuombe kabisa
Kuna nyimbo na maize masiku naisikia imesha stick ndani yangu. Imesha spinisha jaribu kuitoa inakataa. Nikabe nyimbo gani na kazi ile ndio kigoma kigoma. Mtu anaingia kwa maombi. Anasikia alasa kuomba anasikia kigo. Anatenda kuku katika Yesu. Wakuabudiwa anasikia hana kiko. Amen. Inakuwa imesha stiki ndani imesha ingia. Anajaribu kuitoa chini na kataa. Ukienda kuuliza watu wote sema mimi nina hizo vitu zote watakwambia ni nini? Hasina umana, hasina umuhimu. Na ukiangalia hiyo system ya shetani yenye imeweka saa hii, utakuja kuona ya kwamba ndio wanakuwa ma famous. Ndio tunawachukua. Ndio wanachojulikana social media yao. Amen. Viewers wanapata ni wengi. Kwa ma stereo radio stations ni nyimbo ndio zinachezwa hizo zote. Ukienda kwa ma TV hata kama ukatai katikati ile wa ile Lulu Hassan na Rashid wakifanya pose tu katikati kataingia tu kitu. Kenya kako sawa. Na ukiangalia utaona ya kwamba hiyo ndio system ya kingdom ya the devil. Na ndio watu wanataka kuwa famous katika hii dunia. Kuonesha utupu wao. Mimi nashangaa na wasichana wengine. Unaona msichana mtu anatembea anavaa kangua chini mwili wake tu huko unaonekana. Hata kimfuata namuuliza ni nini, hakuna kitu kingine atakupatia explanation. Anakwambia tu nataka watu waniangalie, wanione tu. Na ukiangalia kwa mtu anani anataka watu wamuone. Wakati anatembea hivyo watu wakijiuka vijana wengine, attention yote kwake anasikia. Hata atazunguka hapo mara tatu mara nne. Na mtu anajiuliza kwa nini anazunguka sana. Ukienda kwa restaurant nyingine ukikaa, unaona watu wanakuja tumevaa tuna mini skirt ni na vazi. Watu wanabakia anajipitisha ni kama anatafuta mteja, ni kama kuna kitu anatafuta. Anapita hapo. Sababu gani? Njo mind ya shetani alishagaweka ndani ya watu. Amen. Bwana asifiwe sana. Unasema nasema mimi nikitaka kujulikana katika hii shule. Nikitaka kujulikana katika hii shule, lazima nifanye A B C D. Na wengine hata wanangangana huko nje. Wanangangana. Wanangangana. Tuko na mwimbaji mmoja huko. Mwimbaji mmoja aliwahi kuuliza kasema wanataka nipate mlango wa Illuminati. Wanakuwa wapi? Mimi nimesirango sana. Walionyesha ofisi mimi niende. Mpaka katengeneza nyimbo naimba ndani Illuminati baby, Illuminati, Illuminati. Angalia kama watamtafuta. Mpaka leo hawajawahi mtafuta. Hawajawahi. Maana wajamaa watafutaki kila mtu. Lazima waangalie kama kuna talent. Waangalie kama talent kweli kuna ndani hapo utakuja tu Illuminati baby, Illuminati. Hawakutoni. Bwana tusaidie sana. Oh, praise the name of the living God. So unakutana ni shida. Watu wanatafuta njia zote, njia zote, njia zote ili mtoe famous. Hata mimi nishakutana wengine mapastors watumishi wa Mungu. Ananiambia hapana. Kuna mwingine niwahi kusikia testimony yake. Sababu ya kuona kanisa yake amekaa for some years. Lakini no growth in church. Lakini unaona mtu anakuja for few months, amejaza Bwana. 3K wamekuja church. Ai akaenda kumuuliza unafanya nini bwana? Nipatie secret, akamwambia nilienda Nigeria. Eh, ukitaka hii twende nikuoneshe. Akasema ina shida tu na mtafuta this amount of money. Then tutaenda kaenda kabisa, akapatiwa sabuni ya kuoga, akapatiwa nguo za kuvaa. So before apande kwa pulpit, anajipaka na anaoga na hiyo sabuni, vala ile nguo. Alifaa tu watu wote chini. Akifanya wanainuka. Nikasema hii ni kali. Hii ni kali sana. Anambia watu wote mkuje, kuja mbele. Anasema you're going to receive. Watu wote chini. Simaanishi kama watu wote wanaoga kwa kanisa, mtu anakuwa anatumia hizo that power. Kuna wengine wanaokota by the power of the Holy Ghost. So ukisikia unataka kuamka kwa kanisa, usiseme pastor anasema ukiamka ni power ya kanisa. Kuna chikaza. Anguka. Hello, lazima hapo tuweke balance. Ili watu tuelewane vizuri. Amen. Alipokuja kwa sana kwa kanisa hivyo, in few months, kanisa hivyo inajaa mpaka hivyo na hivyo kama screen. Pesa ndiyo hizo, mali ndiyo hizo, utajiri ndiyo hivyo, vitu zote zinajaa kwa kanisa zinafu. Mambo ika change. Lakini kwa hivyo kuambia wife yake, kama alienda huko Nigeria, ama alipata hizo madawa. So wanakaa, wanalala kwa kitanda kimoja, huyu jamani devil worship,
lakini wife bado iko connected to the Holy Spirit. Imagine hizo spirit mbili ziko ndani ya hao, ndani ya nyumba, na zinalala pamoja na wako pamoja ndani ya nyumba. Mke ajui, anasema bwana wangu siku hizi Mungu anamtumia. Mungu anamtumia. Lakini siku moja wife akamuliza husband yake. Unajua mtu kwa na Holy Spirit kuna kitu utafeel. Sema amen. Watu wetu hapa kuna siku niliwafundisha the direction, divine direction. Jinsi gani ya kujua Mungu anaongea ndani yako. So kuna kwenye ni spirit ya mtu anayeokoka anakuwa naye. Ukiwa na the Holy Spirit, hata utaingia ndani ya kanisa, kuna power itatembea utasema this is not the full power. Hizi ya kweli. Sababu connection yako na ile power haziko the same. Kuna sikia tu utasikia kabisa hapa si kwangu. Amen. Then people can amuliza lakini husband. Hizi siku ndio unaambia watu ndio watu wanaanguka miujiza. Lakini don't understand. Don't understand this power. Sielewi ni vitu maana hapana. Ni gift ya Holy Ghost. Mungu aliamua kunilizia hii time. Hii watu wapo wakombolewe. Mungu aliamua kunipatia hii power. Okay. Lakini wife anapoomba, alikuwa anasema eti wife anapoendelea kuomba, Jonisi. Akiomba sana hiyo power inapunguka kidogo. Hakianangana. Mpaka siku moja akakuja kushikwa tu na the Holy Ghost mpaka akaamua kutubu na kugeuka na kurudi kati. Na hiyo siku alitubu. Wale watu wote walikuwa wanaendeka wanaponyoka 500 wameenda hizo 500 200 wameenda hivi unakuta kwa kanisa wale wale walianza kana wao mtoni wao. Amen. Let me tell you. Oh my God, unajua kwa nini mtu mwenye alikuwa ga famous katika dunia alikuwa na vitu alipata kwa devotion, kwa alitoa ma sacrifice na vitu gani, akajenga majumba makali na vitu gani? Huyu mtu anapookoka anakuwa Christian, anakuwa na kama huyu mtu hajapata mtu ili aweze kupata mentorship nzuri. Huyu mtu anaweza kupata confusion kidogo. Anasema wakati nilikuwa katika dunia nilipata vitu vingi. Sasa mimi naokoka vitu zinaanza kwama, zinaanza change, na zinaanza kataa. It is true na ni kweli. Wakati nilipata vitu katika madevotion huko, ma sacrifice ulitoa, vitu mingi huko zilifanyika, ukapata hizo vitu zote unakuja kwa God. Number one, before God aanze kutembea na wewe na kuishi na wewe, lazima kwanza za devil zirudi kwa devil, waanze upya na yeye. Yes. Hiyo ni principle ya kingdom. Ndio maana Mungu alishukana kwa Abraham akamwambia before nianze kutembea na wewe, niishi na wewe, hakikisha umetoka ndani ya nchi, lazima utoke. Sababu kuna vitu area hiyo, nisiwezi kutembea na wewe na bado uko na hizo vitu. Hello? Kuna mtu anasikia niko nasema lakini. Yes. So, lazima hizo vitu zote ziishi. Hao wote ni nini? Ni kutafuta famous. Na wengine hata wako hapa. Anataka ajulikane. Anambia nitafanya ile iwezekanavyo nijulikane. Nitafanya bwana akiona tu namba ya mganga kutoka TZ Tanzania anapiga. Anasema kuna dawa ya kuwa famous, anasimama. Mzee mzima anasimama anaandika. Hey, mganga uko Kitengele wapi sehemu hii? Nataka nikuone. So unataka mtu anahangaika. Anataka tu ajulikane, aende mahali kote, atengeneze ka video kajulikane, afaye nini? Hiyo ni watu wa dunia, wanatumia hizo njia zote. Lakini mwisho wa hayo mambo yote, jele tunaonaga mtu alikuwa anajulikana, after some years ana disappear. Na hatumjui tena. Mtu alikuwa famous sana, after some years ana disappear, mambo yake yanapotea. Mtu alikuwa na utajiri mwingi sana, after some years utajiri umeenda, umeisha. Sababu gani? Shetani anapokupatia kitu wasi kile kitu ambacho cha kweli wanakupatia. Amen. Wanakuonesha picha ya kile ambacho unataka. Njoo lazima uwe careful sana na blessings za God na mila ya God. Wakati umetamka kitu sana, sema Mungu nahitaji nipatie hiki, unitendee hiki, unitendee hiki. Nahitaji mzee niolewe, nahitaji mke niowe, nahitaji kazi nzuri, nahitaji hiki. Sababu unaomba sana unasema hicho kitu sana na umeweka roho yako sana juu ya hicho kitu. Shetani anaweza kuja katika njia ya hicho kitu lakini si cha Mungu. Na anakileta mbele zako ukisikia unasema aya ni kile niliombeaga, Mungu amejibu maombi. Kumbe si Mungu amejibu maombi. Ni sababu roho yako, akili yako, mawazo yako, kila kitu chote kiko juu ya hicho kitu. Na ukiangalia mara nyingi sana, kitu chenye umewekea chini na roho na mawazo na nini, hicho kitu huwa kidumu.
Kitu tu kimoja chenye ukiwekea akili, mawazo na roho huwa kinadumu ni kukaa ndani ya Yesu. Amen. Haujaona hiyo kitu? Mtu amekukubalia pesa, mfano tu kidogo, mtu anakubalia pesa. Unaenda kwa duka unachukua madeni duka yote. Nipatie hiki, nipatie hiki. Tunajua kama kuna mtu anaitikia pesa end month. Mtu anaitikia pesa unakuwa unasema au unakuja hata kwa kanisa. Unasema pasa ina shida. Hii rent hii mwezi mimi nitalipa. Na sisi tunapiga makofi kwa kanisa unasema ah Mungu akubariki. Kumbe ni kapesa unatarajia kwa mtu. Roho yako yote unaenda kushambia director wa shule msiogope. End month nitalipa shule. Fees yote mwaka mzima nitalipa. Nitalipa yote. Maana kuna kaka pesa unatarajia. Roho yako akili yako yote umeweka hapo. Hiyo pesa huwa inatoka. Haikujaji. Nasema uongo, nasema kweli. Hiyo pesa huwa haikujaji. Lakini kama mtu amekukubalia pesa, then una relax. Unasema anipe ama asinipe, bado maisha yangu itaendelea. So hata unajifanya ukumbuki, hiyo pesa unaipataka. Baby, ukiangalia wasichana, ule msichana mwenye alijimimina hiyo wote kwa kijana, amempea roho yake, akampea nafsi, akampea na mawazo, anampea na mwili. After 2 minutes anamwambia babe uko wapi? After 1 hour umekula. After 2 hours umepata lunch. After 3 mpaka baby mwenyewe anakuwa stress. Mama message na makolo zasiishi. Sasa uko wapi? Nataka nikuone. Nakuja tu hapo huko. Niko Nairobi, Kitengela na Nairobi. Anakuja tu. Nachukua Uber na kuja. Nata yani roho yake yote hao watu hawafanyagi harusi. Hello. Am I right? Hey! Hey, yeye ndio mahali na kwama. Sababu kijana mwenye kwanza sema ai, huyu msichana bima stress ya nita kila saa. Sasa nikimweka kwa nyumba uishi itakuwa shida. Lakini ukiona wale watu wenyewe wanaona naga mara mbili, mara tatu kwa wiki, wana pause. Wanakasa mpenzi hakuna ka message wanapost wanarudia wana hao watu wanaoananga. Hey. Amen. Kaini ona mama anasema kaini peni na masiku na masaa unapiga simu na maamuzi. Unaweza ongea na mtu mara moja kwa uko kwa siku na inakuwa kaya. Lakini ukiongea hiyo mara moja my friend unafungua book ya meditation. Bonga mistari yote. Akiita upokee. Mwenye hako analewa na siya wazi mingine ya waisikia. The following day, jona mwita tena masaya jioni. Weka mistari, mwonesha mzuri. Naka kama maji ya alfajiri. Mwenye hako na kama jua ya jioni kitena kutuwa. Aleluya. Amen. Hello. Sikia, kuna wakati nilienda prayers, tungaliki courtship na mama. Then nikamwambia for 1 week, hakuna message, hakuna simu, hakuna nini chochote. Nikaenda maombi, 7 days fasting. Kaweka simu mbali. Siku ya kwanza uvumilivu. Ya pili uvumilivu. Ya tatu uvumilivu. Ya nne uvumilivu ikakata. Akapiga simu. Ajue ninaendeleaje, nikuaje, niko sawa na nini. Sikupokea simu, maana niko kwa prayers. Maana simu yangu ilikuwa iko na, ikapatia my brother achukue hiyo simu. Ndipo akapokea namwambia, "Hey, hawezi ongea." Niko in the process of God. Hawezi ongea. Kitambia ba, niongee na yeye, niongee na yeye. Hakuna kitu kizuri kama watu tunakuwa kuhisiana ndani ya kuishi. Lakini mnaonaga asubuhi mko naye changombe. Saa 6 mko naye kombe. Sioni mko naye loko bi. Sioni siku sangapi mmeshika naye driver. Ndio naye matatu. Maana waona mkipanda yuko simkishikana. Tunaona mkitetemuka. Saa zote mko. Ah. Hata ni opportunity ya shetani kuingia mfanye dhambi. Mkae distance kidogo. Nakumisi, na mimi nimekumisi. Tuonane visa hii. After 1 week, 2 days, 3 days, mnaonana ka chai kidogo, mnaongea, mnaachana tena. Hey, mnajilinda. Amina.
Unasikia kile niko nasema lakini. Wa vijana wa huko nje kuna ingine system ya motion tena yoga ndani yao ya kutaka kuwa famous. Lazima awe na wasichana wengi wenye ana date. Watatu kidengela, wawili ya biliba, watano mrolongo, wengine hata nafika sio kimao, baka na jikuta na kaka wa waweze. Baka na jikuta kumine mbali ni wapi, baka na kutana mefata hata mwengine dandora, unongina hata mengia baka kongosho. Anasikia kama hiyo ndio famous wake anasikia. Mungu anapiga na sima anaita baby, mwingine anaita honey, mwingine anaita sweetie, mwingine anaita mwingine gani? Pumpkin. Ah, hizo. So hizo message zote zikiingia anasikia kama ako sawa. Hiyo ndio famous. Nataka ajulikane mahali kote kwa wasichana wengi. Na mwingine msichana anataka awe na vijana wengi. Ana propose mwenye anakuja saa 2, mwenye anakuja saa 4, kwa saa 6, mwingine wa saa 9, mwingine wa 6 pm, mwingine wa saa 3 usiku, mwingine wa midnight, mwingine wenye watawala na wakiongea usiku yote. Anaona akiwa famous. Hao ni watu ya dunia. Na hiyo roho imeanza ingia hata kwa kanisa. Imeanza ingia kwa kanisa. Lakini tuangalie youth in the kingdom of God. Hallelujah. John, 1 John chapter number 2 verse number 14. Ikisema haraka tuache watu wakiipa na waende. Lakini kuna mtu anabarikiwa. Are you blessed? Yes. All right. 1 John chapter number 2 verse number 14. Turn youth in the kingdom of God and a famous to be famous in the kingdom of God. Number 1, youth. Biblia sema youth ni nani? Ndani ya kingdom ya God. 1 John chapter number 2 verse number 14. Soma haraka haraka. 1 John 2:14. Hey. I have written unto you, yes, fathers, because ye have known him that is from the beginning. All right. I have written unto you, young men. I have written unto you, what? Young men. Young men, because? Because ye are strong. Because ye are strong. Acha tu hapo. Tukisema youth in the kingdom of God, according to the Bible, youth is the one who is strong. Wenye kuna nguvu. Sema amina. Amen. Na hizi nguvu tunapoziongelea sio nguvu za ugali mami. Sio nguvu za kuchapana watu huko. Lakini kama tunasema he is strong, ni kusema he has the power of the Holy Ghost. Amen. Hiyo ndio meaning ya kwanza ya youth. Sema amen. Amen. Youth wa pili yule tulisoma in Joshua chapter number 6:27. Hebu rudia tena hiyo verse kidogo usikie. In this kingdom, ule tunasema youth ndio huyu. 6:27. Joshua 6:27. Aha. So the Lord was with Joshua. Hiyo achi hapo. Youth wa pili in this kingdom, aina ya types ya pili ni mtu mwenye anatembea kana God. The Lord is with him. Amen. Ndio youth ambao tunamdescribe ndani ya kingdom ya God. Mambo ya kuweka makeup, ya kuvaa vizingine fanifani, sio zinakuja baadaye. Lakini hiyo ndio describe ya kwanza according to the Bible. Ni mtu mwenye iko na the power of the Holy Ghost ndani yake, namba 2, ana walk na kutembea na huyo God. Mtu akichukua hizi vitu mbili ndani yake, hata atajificha ndani ya watu asipoonekana ama kujulikana, kuna kitu kitafanya watu wamjue. Amen. Amina. Amen. Unasikia ile nilikosema? Hiyo ndio youth wa kwanza. Sasa tuone hii famous to be a famous in this kingdom of God. Tulisoma Luke chapter number 19 verse number 30-36. Kuna wakati sasa tulisoma watu walisema pasini famous na youth inakutana na wapi na hii verse. Yesu anataka kuingia mji unaitwa Jerusalem City. Si city ya Ndanda, Jerusalem yenyewe. Anataka kuingia Jerusalem Yesu. Kwa watu wanasikia galenti kwa church. So, akasema hawezi kuingia Jerusalem kama mtu simple, mtu wa kawaida.
Ukisoma Biblia in the book of Nehemiah, utaona kama Jerusalem ilikuwa ni mji ambao unaitoka hata leo katika Biblia ukisoma Samson inasema kama ni mji wa amani. So hakuna mtu alikuwa anaruhusiwa kuingia Jerusalem akiweka fujo, kwa sababu ni mji wa amani. Pia Jerusalem ilikuwa ni mji ambao unazungukwa na milango kama 10. Kulikuwa mlango unaitwa wa jalala, wa gereza, wa waisi, wa nini, milango tofauti na mlango wa kondoo. So Yesu hata kuingia Jerusalem angeingia kama kawaida Jerusalem, lakini akasema siwezi ingia kama kawaida Jerusalem. Lazima ni ngeni na utofauti. Akaambia wanafunzi. Tabia ya kwanza, mtu wa kwanza tunaona ndani ya conversation, tunamuona Yesu. Watu wa pili tunaona ni wanafunzi. Yesu anambia wanafunzi, nataka kuingia Jerusalem in a special way. So nataka kuingia nikienda na kitu kingine tofauti. Akaambia wanafunzi, nenda mahali mtapata donki imefungwa. Muifungue. Mtu wa pili tunaona ni wanafunzi. Kitu ya tatu katika conversation, tunaona mtu anayemnyama anaitwa donki. Yesu akamwambia mtapatana amefungwa, hajawahi pandwa na mtu yoyote yule. So huyo mnyama, mwenye huyo mnyama kiaulize, mnabeba nini mnyama wangu? Mwambie kama Bwana anamhitaji. Mtu wa pili tunaona ile conversation ni yule the owner of that donkey. Yeah. Tunaelewana lakini? Yeah. Wanamletea Yesu donkey. Anataka kuingia Jerusalem. Sikia, famous to be a famous in this kingdom. Haiombi knowledge. Haiombi umesoma sana. Haiombi uwe na connection mingi sana. Haiombi uwe to be famous is to allow Jesus kukupandia. Amen. Only that. Anataingia Jerusalem, ameletewa donkey, amepanda juu ya donkey. Anakaribia Jerusalem. Biblia inasema hatoni mahali yeye walifanya eti invitation, wakafanya poster, walike wa mama wakuje kumshangilia Yesu akija Jerusalem. Hakuna. It was the power of the Holy Ghost. Alitembea mitaani akaleta wa mama, wazee, wanani wanakuja na vitenge na majani. Wanatandika. Na mimi niulize, kati ya Yesu na donkey, nani alikanyagia hizo vitenge? Kati ya Yesu na donkey, nani alikanyagia hiyo majani? Hawa watu wawili, mnyama na Yesu. Tukiongea hii story, tunaongea roho moja tunaacha mwingine. Sisi wote wanaongelewa. Ukikubali Yesu akae ndani yako na awe number one. Number one, kuna vitu zenye utakanyagia. Si kwa sababu ya heshima yako. Yeah. Lakini sababu ya heshima ya yule umebeba. Oh, hallelujah. Amen. Kuna place mimi ala nimeshagaingia. Mm. Ama kuna place ninaingia hapa. Sio kwa sababu niko na degree mingi. Mm. Sio kwa sababu nimeendiwa na PhD mingi. Sio kwa sababu nilisoma sana, never. Lakini sababu kuna mwanaume nikubali kumfanya priority kwa maisha yangu. Amen. So wakati nakubali kumubeba huyo mwanaume, anafanyaga nikae ndani ya ndege ambao mama yangu kwa hivyo nilipia madadita. Anafanya nikutanane niingie ndani ya office kuongea na mtu mwenye siku kwa maisha na kujua kama nitakutana na yeye. Hizo zote ni nini? Ni zile vikwembe, zile vitambaa, ile majani ambayo imetandikwa yule donkey anatembelea yuko. Na hakuna mtu mwenye alikuwa na ruhusa ya kusema hapana. Tulimweka hii majani sababu ya Yesu, si njua donki. Donki kitapu kalipia natowa. Never. Heshima ya donki. Amu nitandiki juu ya donki. Yes. Muna tandika juu ile donki mebeba. Amu ni Yesu. Yes. Kuna watu watakupatia vitu. Si kwa sababu yako. Yes. Lakini sababu ya grace. Na favor. Na mercy ya God. Niko juu ya maisha ya. Yes. To be famous in this kingdom. Ni kukuwa na Yesu. Simple like that. Ni kukubali kumfanya Yesu number one. As a priority in your life. Kutembea na yeye. Kuishi na yeye. Kama tu, kwa tu kama hii donkey. Kwa kama nini? Kama hii donkey. Tumasikia kama haijawahi pandwa na mtu hata umoja. Ye Yesu aliitisha. Kitukimisa wa youth wengi hata wanyo wako charge. Mshenga pando na watu wangapi. Ni swali jiulize na ujijibu peke yako.
Sijasema ulize neighbor, nilisema ujiulize wewe. Je, kuja kwa kanisa ama kuingia kanisani njoo inaonyesha kwamba mtu iko priority kwake ni Yesu. Hapana. Tukuje tunuke tu praise yao kwa jina inaonyesha kama huyu priority kwake ni Yesu. Hapana. Hapana. Verse number 1 inaonyesha kama mtu priority kwake ni Jesus. Ni wakati sasa ya kusema hiki kwa mara nyingine. Ni wakati huko mahali hakuna mtu anakujua. Na unapata opportunity ya kufanya dhambi na unakataa kuifanya. You are famous in the kingdom of God. Yeah. You are famous in the kingdom of God. Unaingia ndani ya room, umekaa sitting room. Kama msichana ametokea, amevaa tu kingo kimefikia hapo. Na ndani hajavaa kitu. Msema karibu yako anatoa ile nguo yote. Ukitoka kwa hiyo nyumba bila kufanya kitu, you are famous in the kingdom of God. Amen. Unasikia watu wana? Unasikia watu wana nuna hapa? Kato kwa church. Kama unanuna uko church, kiwa inje. Oh my God. Wengine wanasema basi, mnyama unamkula, na kijileta unamkula tu mnyama. Basi, hiyo ndio, simwambia jileta. Na Mungu kama ni amuru ajilete, maana Mungu aliona kama hivi ni kati. So basi, hakuna kitu kama hicho. Hakuna kitu kama hicho. Sema amen. And it is possible. Yes. It is possible. It is. It is possible to be a famous in this kingdom. Yes. Ladies, listen to me. It is possible to be a famous in this kingdom. Na kabla hujalala na mwanaume. Amen. Nataka nirudi tena ndani kuna watu wanasema. Inawezekana ukue famous in this kingdom. Upate job nzuri kwa kampuni kubwa. Upate ukue famous, ujulikane social media na mahali kote. Na bado unaliki big. Amen. Inawezekana. Amen. It is possible. Yes. Wangi wanaangalia chini, hiyo anajua makasi ya makonga. Acha acha nikonge leo. Hatujui kama Yesu atarudi hiyo leo. Vijana mko hapa? Sasa hivi tuko na sugar mama. Kwa sababu tatu vijana kama nini? Tuna hizo nguvu za pass. Wanasema pass. Tuna kijana ule huko ni mrefu. Wanasema basi, anakupea ndo pesa ili mlale na yeye. To be famous, na kuwa na pesa na kujulikana, si mpaka mtu alale na mashuga mama. Yes. Si lazima mtu alale na mashuga mama. Unaweza kuwa famous in this kingdom, na bado hujawahi lala na mashuga mama. Hujawahi lala na wasichana wenyewe. Unasikia kile niko nasema? Yeah. Pepe. It is possible. Watu wanasemaga hawezi kufika 20 years, 18 years, 25 years, hujalei wewe kulala na mwingine kijana. Haiwezekani. Hii dunia leo haiwezekani. Inawezekana. Kama kwako haiwezekani, kwa wengine inawezekana. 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 Mimi nakwambia kweli, huyo mtu mwenye ashatembea na vijana na wasichana na wanani, nikiwafungulia andiko moja saa hii lakini tuisomaga siku nyingine. Tukirudi fungua kwanza. Ningependa kusikia hiyo. Sasa nikimaliza vitu zote saa hii, nitarudi tena siku nyingine. Acha tuweke ya siku nyingine. Amen. Bwana asifiwe sana. Nataka nimalize, nikishaongea mambo mengi. Lakini doja naingia Jerusalem. Wanakuja wanamwambia Yesu, wanafunzi wake wanamwambia wanafunzi wa Yesu, wanambia huyu jamaa afanya watu wa nyamazi. Jerusalem wakoja kina fujo. Kumbuka tu chini. Maana ni mji wa amani. Doki tu iko tu hapo, anabiba mzee. Kwa mtu anashughulika, hakuna mtu atamzuia, hakuna mtu. Kwenye Yesu anaingia na yeye ataingia. Upendo usipopenda, kwenye Yesu ataingia na yeye ataingia. Alijikuta hako Jerusalem, as long as Yesu hako ndani yake, ataingia tu. Kuna mahali kwenye hata kama wataziwia, as long as huko na huyu Yesu, utaingia. Utaingia, acha kupush,
nikitafuta watu, nimeanza YouTube, lazima mtu nipushie, lazima nibane na huyu, lazima nifanye hivi, lazima niko Instagram, niko nini, lazima nifanye Utaona hata waimbaji wale wenye wanatembeaga na Yesu wakwe na wale wanajichanga changa kwa jimix, utaona tu nyimbo zao ziko tofauti. Wale wenye wanajichanga na Yesu tutaisikia for one week, two weeks, tutaisahau. Lakini wale wako na Jesus bado tutaziimba mpaka leo. Yeah. Nyimbo za kitabu watu hawajui kusa kuzimba. They are so powerful. Kuna manyimbo zingine za waimbaji hapa nikutajia majina tunazimbaka mpaka leo. They are so powerful. Nyimbo za kitambo hata watu walishaka kufa lakini bado kanisa tunazimba. Yes. Lakini kuna wengine hapa zinapitaga hapa zinachomokea hapa. Zinapita hapa zinatokea hapa. Hata tutaki kutaja majina mnawajua. Hata kuniliko. Amen. Amen. Lakini kuwa famous kutembea na Yesu. Amen. Kuishi na Yesu. To be a famous in this kingdom is to have a place in you that is only occupied by Jesus. Amen. Hiyo tu inatosha. Utajulikana hii dunia, utatembea. Sikieni kwambie kweli, kuna watu wanajulikana katika hii dunia ni famous na hawakuwahi kutoa sacrifice kwa devil. Yeah. Kuna watu ni famous katika hii dunia na hawajawahi kuabudu, sio ma devil worshiper na wako kwa Illuminati. Hata kama watagongwa na Illuminati lakini bado kama wako na Yesu unaendelea kusimama. Kuna watu ni famous katika hii dunia na bado wanatembea na Yesu. Kuna watu ni mabilionea na bado wako na Yesu. Kuna watu ni wa multimillionaire na wako na Yesu. Kuna watu wako na maploti na Nairobi na wako na Yesu. Inawezekana kuwa famous, kuwa tajiri na kuwa na Yesu. Inawezekana. Hakuna kitu kinachokiaga maisha kama umaskini. Aya. Oh my God, it's been a message to your youth and the riches. Hakuna kitu nachukia kama hicho. Na lazima na wewe ukichukie. Eh, kwa jina la Yesu, umaskini. Hai, watu wanakutembelea kwa kichwa wanakukanyaga sio wanataka juku maskini. Hai, watu wanakuonesha juku maskini. Kuna watu ni I will be a multimillionaire. Amen. Na mimi kuna Yesu. Amen. Na preach the gospel na nimepack. Jet private yangu hapo. Na preach naenda kwa zungu kuhubiria na inawezekana. Inawezekana my friend. Yes. Kabisa. Wewe uko mhubiri tu ulishika matatu unaenda kupreach kwa kanisa. Maasha wanakusahau na kuweka huko nyuma na wewe unahubiri siku hiyo. Baka watoke nje, Elga apige simu. Simu inaitwa ndani ya kanisa. Niko kanisa. Uliniache my lord, mama Asha uliweka nyuma. Jia mimi umekuja na gari, umekuja na mguu. Unawekwa nyuma. Kuna siku hiyo ilifanyikia hiyo. My lord. Mimi ndio the preacher of the day. Nafika kwa church, pastor ndio ananijua. Nafika kwa kanisa maasha wananipokea nilipiga kango kangu smart na kaa nyuma na niko utaratibu na heshima nikasiku nimepiga sipambia ndio ndio preacher leo ndio nikaacha nikaenda nikakaa huko nyuma na utulivu wakaanza sateme ya preacher naona pastor huko mbele anahangaika nisa time inataka kuelea preacher kusimama hapo hapo mimi niko ndani naona tunanyamaza akatoka nje kupiga simu au mchomona mpira sema hapana sio nisema tusimame juu ya praise na worship ya kukaribisha mhubiri
nikasimama. Unajua sasa zingine kwa mrefu ni grace. Sasa nilisimama pasi akaniona. Akaita Asha, "Uli njo the preacher, nendo mwende." Tu nilione? Imagine ningekuwa mfupi sipate ngeisha. Pasa mañana de preach. Ale chini kuna anachofanya mambo bwana. Then nikaletwa nikakaa hapo mbele. Wanamaliza tu worship kidogo wakanikaribisha. Imagine. Hiyo kitu aje. Oh my goodness. Hiyo kitu aje kutoka ndani yangu. Una hiyo itatoka kweli? Kitu mbaya si rahisi kutoka. Amen. Lakini ndio hivyo. Lakini God anaenda to change situation. Amen. Tunaweza tukitenda ku occupy ma social media, ma Instagram, ma Facebook, ma Twitter, ma YouTube, tunaenda ku occupy. Vijana wa ndani ya Kristo. Now our purpose and our target and our vision is to spread the gospel of Jesus. Is to show people that Jesus is able to make somebody a millionaire. Is able to change your life. Is able to bless you. Is able to lift up your life. Is able. Inawezekana. Kwa mwimbaji nyimbo zako zitembee dunia mzima. Haidipendi hata kama kizungu hujui. Hata kama Kiswahili hujui. Kamba, Kijaluo, Kikuyu, imba kwa hiyo. Ikikuwa na anointing ya God, itafika mahali God anataka. Simama tuombe.